shangwe ya baba? Iko wapi shangwe ya baba? Leo ni leo. Msema kuwa kesho ni muongo. Uhuru Muigai Kenyatta na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wapi makofi yao jamani? Asante, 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 asante akina mama. Asante wananchi wote. Asante wananchi wote kwa sababu ya kuja. Baba, baba. Simba, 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 Simba. Asanteni. Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni watu wa Mpeketoni. Leo tuko na wageni na tuko na hapa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tuko na governor wetu Fahim Twaha. Hapa tuko na mheshimiwa ambaye ni governor wa Nakuru. Governor Lee Kinyanjui. Pande ile tuko na mheshimiwa ambaye tunampenda Junet Mohamed. Hapo chini tuko na senator wa Kilifi Madayo. Pande ile tuko na senator IG Irungu. Nyuma kule tuko na Teddy Mwambire ambaye kesho mheshimiwa Raila anaenda huko Ganze. Hapo ndani yake tuko na mheshimiwa Kenny Chonga wa Kilifi South. Ukija hapa tuko na mheshimiwa Wandaragwa Jeremiah Kioni. Hapo nyuma yake kuna mheshimiwa wa Kajiado Central anaitwa Manje. Tuko na mheshimiwa wetu senior kamanda Maina Kamanda. Tuko pia na speaker wa Lamu County mheshimiwa speaker Abdu. Na hapa nyuma yangu tuko na senator ambaye pia ni speaker wa Nairobi, Beatrice Elachi. Asante, asante, asante. Nakukaribisha mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nakukaribisha governor Fahim Yasin Twaha, ili sote wananchi hawa wako na hamu ya kukusikiza. Na nashukuru kwa sababu juzi uliponiambia unataka kutembelea watu wa Mpeketoni, na mimi nikawafikishia habari, na ninawashukuru wote wako hapa ili wakusikize. Sisi tunakupenda na tunapenda mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu tangu mshikane umetufanyia mengi. Asante. Watu wa Mpeketoni mjambo. Salama lakini. Haya, tuna furaha kubwa leo kukaribisha mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa former prime minister. Kama mnavyojua, Jubilee na ODM wanafanya kazi pamoja sasa miaka 4, na karibuni tutafanya rasmi umoja wetu. Na tutafanya kazi pamoja ili tushikilie serikali inayokuja, tufanye kazi kwa bidii. Na azimio la umoja ni kuweka Kenya pamoja ili maendeleo yaendelee na amani izidi kudumu. Kwa hayo machache nasema karibu baba. Haya. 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 Wananchi wa Mpeketoni hamjambo? Vijana mpo? Vijana mpo? Wa mama ye? Asanteni sana. Tumekuja Mpeketoni. Mara ya mwisho nilikuja hapa Mpeketoni ilikuwa ni mwaka 2002. Nilikuja hapa kupiga debe kwa mheshimiwa Mwai Kibaki. Wakati ile ambayo Nyayo alikuwa anatoka, na mimi nimekuja hapa maana Kibaki alikuwa amepata ajali, alikuwa hawezi kuja.
mimi ndo nilikuwa nimepiga fishika hatamu ya kufanya campaign ya urais. Nilisema ati captain ameumia lakini mpira itaendelea. Na tuliendesha hiyo mpira mpaka tukaingiza ndani. Ama sivyo? Na leta salamu ya mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Baba amekuja. Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna nimekuja kuambia Walamu ya kwamba kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mission ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Nione wale ambao wako tayari nione. Nimekaa. Tayari nimekaa chini na viongozi wenu. Wamenieleza shida ambayo iko hapa Lamu, hasa hapa Mpeketoni. Na mimi nazielewa zaidi. Wameongea mambo ya hati ya kumiliki ardhi. Wameongea juu ya ukame. Wameongea juu ya usalama. Wameongea juu ya viwanda. Kwa mfano ile ya kusaga maembe na watermelon na kadhalika. Wameongea juu ya mambo ya uvuvi. Wameongea juu ya mambo ya bandari. Juu ya mambo ya miundo msingi. Juu ya mambo ya elimu. Kama ya chuo kikuu ya hapa Lamu. Na kadhalika. Yale yote mimi nimeelewa. Kuna yale ya dharura. Kuna yale ambayo nataka mpango ifanywe sawa sawa. Yale ya dharura mimi nitapeleka maneno kwa Uhuru. Nimeleze hii ifanywe kwa haraka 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 sawa sawa. Yale ingine tutadeal na hapo mbele. Tukimkubali tutembee pamoja. Tunajua yale mpango yote tunaweza kufanya. Tunataka kuona kama uchumi ya Kenya inanawiri, kazi inapatikana wa maana kwa vijana na kwa kina mama. Sawa. Nimesema tunataka kuwa tunapatia kwa vijana wetu wote, watoto wetu wote nafasi sawa. Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka hata chuo kikuu, sawa? Hata kama wazazi hawana pesa, sawa sawa? Ili na wakizapanya kule wanapewa mafunzo ya speciali. Ili wengine waweza kuwa ICT experts. Wengine wanakuwa mechanics. Wengine wanakuwa plumbers. Electricians. Na kadhalika, sio? Alafu wanapata kazi wa maana. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Kazi wa maana. Tumesema tunataka wale ambao wanataka kuanzisha biashara wanapata mkopo kutoka kwa serikali ili waanzishe na biashara yao sawa sawa. Hiyo biashara vile vile ilindwe. Wale ambao wanatoza ushuru wasinyanyasi wafanye biashara. Wale biashara wandogo ambao inaitwa micro, small and medium enterprises ilindwe kikamilifu na serikali. Sawa sawa. Ili inawiri watu wetu waweze kupata mali.
tunataka kumaliza umaskini. Mimi ndio nilileta hii mradi wa hapa ya bandari ya Lapset. Nilikuja hapa na baadaye sasa tukafanya mpango na nikaleta Rais Kibaki na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini na Waziri Mkuu wa Ethiopia marehemu Meles Zenawi kuzindua hapa. Lakini hii Lamu tulisema tunataka Lamu iwe Dubai wa Kenya, ili wa Kenya waache mambo ya kuzuru kila mara kwa mara kwenda kufanya shopping Dubai. Tunataka kuleta Dubai hapa hapa Lamu. Ndio sababu hiyo Lapset inataka tunajenga. Sasa wamejenga hapo bath tatu, lakini hii bandari ikijengwa kamili inataka iwe na bath 32. Alafu tunajenga reli kutoka hapa kuelekea Isiolo. Ikifika Isiolo inapanda moja inaelekea mpaka Addis Ababa Ethiopia, inaelekea huko mpaka Juba Sudan. Alafu itapita huku yenda mahali inaitwa Bangi Afrika kaskazini ya kati mpaka kule Cameroon inaitwa Kribi. Tunajenga daraja ya reli kutoka bahari ya Atlantiki mpaka bahari ya Hindi hapa Lamu. Sawa? Sawa. Ili bidhaa ambazo zinatoka mashariki zinatoka huko pande ya Dubai, huko pande ya India, China na Japan zinakuja hapa Lamu. Alafu zinaingia kwa gari ya moshi inapeleka ndani ya bara ya Afrika. Sawa? Sawa. Alafu hapa Lamu tunajenga international airport. Airport ambaye ndege kubwa kubwa zinakuja hapa hapa Lamu. Wa Nigeria, wa Ghana, Senegali, kutoka Morocco, kutoka Afrika Kusini, badala ya kwenda Dubai watakwenda kuja Lamu. Ndio vizuri. Alafu vile hapa Lamu tunajenga resort city. Moja ni Mombasa, moja Lamu, moja Isiolo, moja kule Lake Turkana. Unaona vizuri? Alafu tunaleta special economic zone hapa Lamu. SEZ. Viwanda kubwa kubwa zitakuletwa hapa hapa Lamu. Ili sasa wale ambao wanakuwa wanategemea uvuvi watakuwa ni watu ambao wanafanya kazi ya tofauti tofauti. Alafu green blue economy ya bahari hapa. Ndani ya bahari Hindi hii kuna samaki mingi zaidi. Hapa karibu na Lamu hapa tu kuna kitu kinaitwa the tuna care corridor ambayo inatoka kule Maldives mpaka kule Ushelisheli. Hapo samaki inapika pale mabilioni. Wachina na Wajapani ni wananao huko ndani ya bahari. Tutaweka hapa mtambo hapa Lamu. Na tunaleta mameli, tunalenda kule, tunashika samaki, tunaleta hapa hapa Lamu, itakuwa process. Pelekwa Amerika, pelekwa Ulaya na kadhalika. Tunaelewana vizuri? Ndio sababu tunasema Lamu itainuka. Itainuka. Mko tayari? Mko tayari? Nione kwa mkono wale ambao wanasema wako tayari. Hivyo yale tunataka kufanya ni maajabu. Watu wengi hawajaelewa. Watu wengi hawaelewi maana ya Lapset. Lamu Port, South Sudan, Ethiopia Transport Corridor. Sio kitu ya mchezo. Ni kitu ambaye itamaliza ufukara katika eneo hii yote. Taifa letu lote pamoja. Kwa hivyo mimi nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi naambia nyinyi. Juzi mimi nilitangaza ati katika taifa letu bado kuna changamoto mingi. Bado tuko na watu ambaye ni wafukara, ambaye hawana chochote. Kuna jamii zingine ambaye sangine watu wanalala njaa.
Ndio zingine kuna ukame ambaye kuna maji sasa mifugo vile vile zinakufa. Ndio zingine mimea imeungua. Sawa. Hatutaki kuona kama kuna Mkenya ambaye analala njaa. Katiba mpya hairuhusi hiyo. Ndio sababu nikasema tutaanzisha mpango ya social security katika taifa letu. The biggest social safety net katika taifa bara ya Afrika. Ili ikifika mwaka ujao baada ya uchaguzi, kila jamii ambayo kuna mtu ambaye hana mapato yoyote watakuwa napata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wanasema ndio hiyo ni porojo. Ati Raila anadanganya watu. Hapana. Raila Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Mimi nasema hiyo ni ahadi. Najua pale pesa iko. Najua ile mianya ambayo wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu. Mtaziba zote, nitapata pesa ya kutosha ya kupatia wananchi. Sawa. Mungu tayari tutembee pamoja. Ndio sababu mimi nasema tunataka azimio la umoja. Azimio la umoja ni kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Awe ni Mkikuyu, awe ni Mjaluo, awe ni Mkamba, awe Muluhia, awe Mbajuni, awe Mgunya, awe Mswahili, awe Mwarabu, awe Mdigo, yeye ni Mkenya. Sawa. Sawa. Nataka tutembee pamoja kama Wakenya watu mmoja. Mko tayari? Mko tayari? Mimi nasema sisi nataka kutembea. Na baba anauliza. Aendelea siendelee? Aendelea siendelee? Wangapi nasema baba aendelee, niende kwa mkono. Nasema vijana, kama mnataka baba endelee, nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ile nikisema forward march. About turn. Fire. Fire! Fire! Vijana, fire! Fire.